Sasa ni fululiza katika kaunti ya Busia, na ambapo Rais William Ruto amewataka viongozi wa upinzani kukoma kumtaja kila mara na kujali maslahi ya wananchi, kwani taifa la Kenya ni kubwa kuliko yeye mwenyewe. Rais Ruto akisema kuwa viongozi hao wanaeneza siasa za matusi, migawanyiko na ukabila, ndio maana Kenya imebaki nyuma kwa miaka mingi. Aidha, amepigia upato chama cha ODM na UDA kushirikiana, kwani umoja ni nguvu. Alizungumza haya katika ziara yake eneo la magharibi mwa Kenya. Fredrick Wambua sasa anaarifu. Rais William Ruto ameanza rasmi ziara yake ya siku 5 katika eneo la magharibi mwa Kenya kwa ajili ya kuzindua miradi ya maendeleo na pia kuzungumza na wananchi. Katika ziara hiyo, Rais William Ruto amekashifu viongozi wa upinzani kwa kumwongelelea siku nenda siku rudi, akiweka wazi kuwa taifa la Kenya ni kubwa kumliko, bali ni vyema kuangazia maslahi ya Wakenya wote. Wale watu wanajifanya sijui United nini. Nyinyi mmesikia hawa watu wanazungumza mambo ya fitina, mambo ya sarakasi, mambo ya matusi, sijui Ruto hii, sijui Ruto ile, sijui Ruto ile. Mimi nataka niwaambie, Ruto ni mtu mmoja. Kenya hii iko na Wakenya milioni 56. Hawa Wakenya wanataka watoto wao wasome, wanataka watoto wao wapate kazi, wanataka hospitali ifanye kazi, wanataka barabara itengenezwe. Nyinyi wachana na jina ya William Ruto. Hawa Wakenya wanataka kujua sera yenu ni gani, mpango yenu ni gani, maono yenu ni gani. Wachana na fitina, wachana na sarakasi, wachana na vitimbi. Kenya inataka kusonga mbele. Rais akidokezea kwamba taifa la Kenya limeachwa nyuma kwa kiasi kikubwa kutokana na viongozi ambao wana akili duni, kueneza siasa za matusi na pia ukabila, akiweka wazi kuwa hilo halitafanyika chini ya uongozi wake. Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi wenye akili duni. Hawajui mambo ya kupanga Kenya. Kazi yao ni matusi, kazi yao ni fitina, kazi yao ni sarakasi, kazi yao ni ukabila, kazi yao ni ubaguzi, na wanataka kugawanya taifa letu la Kenya. Mimi nawaambia hawa jamaa, hamutaweza kugawanya taifa letu la Kenya. Tutaunganisha Kenya iwe Kenya moja, na Wakenya wote watatembea pamoja. Ama mnasemaje watu wa Budalangi? Mnasema tutatembea pamoja? Wale majamaa mmewasikiza? Si watakuja hapa, watawaambia maneno matatu. Watawaambia Kasongo must go one term. Hiyo inaweza kubadilisha Kenya? Hiyo inaweza kubadilisha Kenya? Hamutasikia wakisema vile watoto wetu watasoma. Aidha, amepigia upato ushirikiano wake na chama cha UDA na ODM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027 na pia kuhakikisha kuwa taifa la Kenya na makabila tofauti yanaungana kueneza umoja. Mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba tuunganishe kwa mpango wa broad based, serikali ya UDA tuunganishe na ODM, tutengeneze serikali ya broad based, ndio tuunganishe Wakenya wote waweze kutembea pamoja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Budalangi, watu wa Busia, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane pamoja nione kwa mikono. Wale wanasema tuungane. Mnasema tuungane. Si inasemekana umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Fredrick Wambua, Undugu TV.